Tumeungana na Eugene Wamalwa. Tumeungana na kina Lusaka. Na kina Wasiali na wengine. Na kina Kombo hapa na wengine. Tukaenda kuwinda ile mbunge wa Kimilili hapa Chris amesema. Wao walienda kuwinda na sisi tukaenda kuwinda. Na tukaungana na Eugene. Na tukawinda. Mungu akatujalia. Sasa Eugene ni waziri. Sasa Kihalangwa hapa ni PS. Sasa Lusaka ni speaker. Rashida Echeza kutoka kule Mumias ni waziri. Ule jamaa wa Budalangi rafiki yangu na Mwamba ako na kazi. Na bado maneno iko. Kwa sababu tulienda tukawinda tukapata. Sasa mimi nataka niwaeleze. Nakubali yale viongozi wenzangu wamesema. Kenya hii lazima tutafute njia ya kujenga daraja ya urafiki na undugu na umoja ndio Wakenya waweze kuishi kama ndugu moja, watu wa Mungu mmoja. Mimi nakubaliana na viongozi hawa. Na hiyo ndio imekuwa msimamo wa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na sisi wote kwa Jubilee. Na ndio sababu leo Jubilee tuko na wabunge, MCAs, senators, governors kwa counties 41 Kenya kati ya counties 46. Because we believe in building bridges of unity, togetherness and brotherhood in our great country. Na hatutarudi nyuma na hatutachoka kujenga hiyo daraja ya urafiki kwa sababu siasa ya ukabila na chuki na kutengana imetupatia hasara kubwa katika taifa letu la Kenya. And we must refuse and we must resist the politics of hate and tribalism and ethnicity so that we can be one united nation as a country. Na hiyo nasema bila kusita kwa sababu lazima tuambiane ukweli. Ni kweli jameni? Lazima tuambiane ukweli. Mimi nashukuru ndugu zetu. Wamesema ya kwamba lazima tufuate katiba ya Kenya na hapo ndipo tunasimama kidete pamoja na kila Mkenya. Tufuate sheria, tufuate katiba ya Kenya na hakuna mtu ambaye is above the law or above the constitution in Kenya. All of us, irrespective of who we are, we must submit to the dictates of the Kenyan constitution. We must. Na mimi nawauliza ndugu zangu. Wametuambia ya kwamba ni vizuri tuongee. Mimi nawaambia tuko tayari kuongea vile mamilioni ya vijana wa Kenya watapata kazi. Tuko tayari kuongea vile tutazalisha chakula ya kutosha, tuondoe aibu ya njaa. Tuko tayari kuongea vile tutakuwa na bima. Kila mwananchi ya Kenya asisumbuliwe tena. Auze nyumba yake, auze shamba yake, auze ngombe yake, ati anaenda kulipa bili ya hospitali. Tunataka wawe na bima ya NHIF. Kila mwananchi alipiwe bili ya hospitali na bima ambayo inasimamiwa na serikali. That is the discussion we want to have. Lakini kama mnataka tuongee ati nani atakuwa rais, sijui nani atakuwa makamu ya rais, sijui nani atakuwa nani. Hiyo, we are not qualified. Watu wenye kupanga hiyo maneno ni wananchi wa Kenya. Hawa ndio wanaamua. Na wakishaamua ni kama ile tuliambiwa na Chinua Achebe. God's case, no appeal. Wananchi wameamua, wameamua. Na mimi niliwaambia hawa ndugu zangu, najua Moses Wetangula ni rafiki yangu. Na mimi niliwaambia, lakini hawakunisikia.
Mimi niliwaambia mumechukua muda mrefu sana kuamua nani kiongozi wenu. Miaka tatu mnazunguka, mnaenda seminar, mnaenda retreat, mnarudi workshop, mnafanya mpaka mkachelewa. Sasa mngeshindana na sisi namna gani? Sisi tulijipanga mapema. Alafu sasa mambo imekwisha. Sasa mnataka kutuletea kisirani. Sasa kisirani ni ya nini, my friend? Situngojee tena iko uchaguzi ingine 2022. Hapo lazima tuambiane ukweli. Kudanganya wananchi ya kwamba kutakuwa na uchaguzi ingine sijui next week ama sijui next month, hiyo ni uongo ya mchana bwana. Uchaguzi ni ile ya 2022. Na mkikaakaa vile mnakaa tena, shauri yenu, mambo itaharibika tena huko mbele. No. Anyway, leo sio siku ya kuongea maneno mingi. Mimi pia naomba kwa unyenyekevu, my friends. Kwa kweli mimi naomba kwa unyenyekevu ndugu yangu Moses, our big brother Raila Odinga, Musalia Mudavadi. Jameni, Kenya hii ni yetu sisi zote. Wakati mambo imekwisha, tuwe wangwana. Mambo imekwisha bwana. Vijeni tuketi chini sasa, tupange maendeleo ya wananchi. Alafu Kenya iweze kwenda mbele.